Waafrika wenzangu, karibu katika kipindi cha Kurudi Mzizima. Naitwa Dr. Aleshiswa. Kama wewe ni mgeni, Kurudi Mzizima ni kipindi kinachohusu historia ya Kiafrika, mila, desturi, jadi za Kiafrika. Na kama wewe sio mgeni, yani unasikiliza tena kwa mara nyingine na mara nyingine, na kushukuru na kukaribisha sana. Nilipata email kwa mmoja wa wasikilizaji akiomba kwamba nizungumze kuhusu chimbuko la lugha ya Kiswahili. Msikilizaji huyo alikuwa anatoka Uganda. Karibu sana na naamini utajifunza kitu. Kabla sijaingia kwenye mada, ningependa kusema kitu kuhusu lugha. Kama wewe ni Mwafrika au una asili ya Kiafrika, ni vizuri sana ukajifunza lugha yoyote ya Kiafrika, kwa sababu huwezi kuzungumza utamaduni wa Kiafrika bila kujua lugha ya Kiafrika. Mtu ambaye ni Mwafrika au ana asili ya Kiafrika, ni muhimu kujifunza lugha yoyote ya Kiafrika ili uweze kujieleza kwa Kiafrika. Umuhimu wa kujifunza lugha ya kwako ya asili ni kwamba utaweza kujua kitu gani ambacho kiko ndani ya jamii. Utaweza kujifunza, utaweza kupata hisia ya kile kitu. Ni ngumu kujieleza vitu vya jamii fulani ukavieleza kwa lugha tofauti. Ni ngumu sana. Mfano ambao unaweza kuelewa kwa watu ambao wanaongea Kiswahili, kwa mfano, mtu akikutukana kwa lugha nyingine yoyote ambayo sio Kiswahili, lile tusi linapita tu, haliwi lina uzito kama mtu huyo atakutukana kitu hicho kwa lugha ya Kiswahili. Ukitukanwa kwa lugha ya Kiswahili, tusi linakuwa na uzito tofauti. Vile vile ukiongea vitu kwa lugha ya kwako, ambao labda natoa mfano wa Kiswahili kwa sababu ndio lugha yangu ya taifa na ndio lugha yangu ya kwanza. Ukiweza kuongea kitu kwa lugha yako ya asili, unaelewa zaidi na unaelewa sio tu kwa masikio, bali unaelewa kwa hisia moyoni. Kwa ni muhimu kwa mtu Mwafrika au mtu mwenye asili ya Kiafrika kujifunza lugha yoyote ya Kiafrika ili uweze kuelewa vitu vya jamii yako kwa kichwa, kwa akili na kwa moyo vile vile. Sasa tunaporudi kwenye asili au chimbuko la lugha ya Kiswahili, kwanza tufahamu kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inazungumzwa na watu wengi kupita lugha nyingine zote barani Afrika. Takriban watu milioni 100 mpaka milioni 150 wanaongea lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni lugha ya kwanza inayozungumzwa na watu wengi. Lugha ya pili inayozungumzwa na watu wengi ni lugha ya Hausa kutoka Nigeria, ambayo inazungumzwa na watu milioni 38. Unaona jinsi ambavyo kuna tofauti kubwa. Na lugha ya tatu zinachuana, hizi ziko lugha tatu. Kuna Amharic inazungumzwa na watu milioni 20, ambayo ni lugha kutoka Ethiopia. Vile vile pia kuna lugha nyingine mbili za Kinigeria ambayo ni Yoruba na Igbo. Hizi pia zinazungumzwa na watu milioni 20 kila mmoja. Kwa hiyo hizi ndio lugha ambazo zinazungumzwa na watu wengi barani Afrika. Tunaposema chimbuko la lugha ya Kiswahili, kuna nadharia mbili ambazo tutazizungumza kwa ufupi. Nadharia ya kwanza ni kwamba Kiswahili chimbuko lake au asili yake ni lugha ya Kiarabu. Kwa maana Waarabu walipokuja pwani ya Afrika Mashariki kufanya biashara ya uchuuzi na baadaye kufanya biashara haramu ya utumwa, ndio walileta lugha ya Kiswahili, na ndio maana ikawa inazungumzwa sana katika pwani ya Afrika Mashariki. Tukitafakari nadharia hiyo, unaona kwamba Waarabu hawakuja tu kufanya biashara pwani ya Afrika Mashariki, bali walifanya biashara vile vile India na Ulaya, bara la Ulaya, yani katika nchi ya Hispania. Na kiukweli ni kwamba Waarabu vile vile walitawala wazungu walioko nchi ya Hispania. Kwa hiyo kote huko Waarabu walikoenda pamoja na Afrika hawakuacha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hapo unaona kwamba hii nadharia kwamba Kiswahili kimeletwa na Arabu kwamba pengine inaweza isitoshe sana. Kwa hiyo haifai. Kwa sababu hiyo walipoenda Ulaya na walipoenda bara la Asia hawakuacha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unaona kabisa Kiswahili ni lugha ambayo inatokana na Waafrika wenyewe.
Kwa nadharia pili ni kwamba Kiswahili ni lugha inayotokana na lugha mbalimbali za Kiafrika. Hii nadharia naona ina usahihi kwa sababu Kiswahili inasemekana inachukua 60 mpaka 75 ya maneno ya maneno ya Kiafrika. Sana sana maneno ya Kiafrika kutoka Afrika ya Kati. Lakini vile vile kuna maneno machache yanayotoka Afrika Magharibi pamoja na Afrika Kusini pamoja na Ethiopia. Kwa hiyo ukijumlisha maneno yote hayo ya Kiswahili ndio unapata 60 mpaka 75 ya lugha ya Kiswahili inatokana na maneno ya Kiafrika na zaidi maneno ya Kibantu. Maneno yaliyobakia, yani hiyo 25 mpaka 40 ni maneno ambayo yanatokana na lugha mbalimbali zilizotoka nje ya bara la Afrika. Ndio hapo inapokuja Kiarabu, Kihindi, Kiingereza, Kijerumani, Kireno na kadhalika. Ni kawaida kwa lugha kuazima maneno kutoka lugha nyingine. Kwa mfano, lugha ya Kiingereza imeazima 70% ya maneno yake kutoka kwenye lugha ya Kigiriki na 20% katika lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo kwa Kiswahili kuazima 25% mpaka 40 ya maneno yake ni asilimia chache sana. Sasa lile neno lenye Swahili limetokea wapi? Kuna mitazamo mitatu. Kuna mitazamo mitatu inayosema lile neno la Swahili limetokea wapi. Mtazamo wa kwanza, Kiarabu, kwamba Sahil au Sahel ni neno la Kiarabu likimaanisha pwani. Mtazamo wa pili ni neno lenyewe la Waafrika waliokuwa wanaishi pwani ya Afrika Mashariki na kule visiwani Pemba, Unguja, Patulam. Wao walikuwa wanasema Siwahili kwa lugha ya Kiswahili cha zamani, lakini kwa lugha ya Kiswahili cha sasa ni kisiwa hiki. Maanake kwamba hii ni lugha ya watu wa kisiwa hiki, Swahili. Kwa hiyo baada ya muda mrefu kupita ikawa Swahili. Maanake Kiswahili. Kwa hiyo mtazamo wa pili. Mtazamo wa tatu ni mtazamo wa lugha ya Kibantu ya Afrika ya Kati, yaani maeneo ya Afrika ya Kati, Kongo, lugha ya Kibembe, lugha ya Kilingala, lugha ya Kisukuma na lugha za namna hiyo, ambapo tunaposema Kiswahili ni mchanganyiko au mkusanyiko wa lugha mbalimbali. Kwa hiyo kwa Kibantu maana yake ni Giswahili, yani mkusanyiko wa jambo hili. Kwa hiyo Giswahili, ukisema Giswahili, miaka kadhaa inakuwa Kiswahili. Kwa mtazamo wangu naona Siwahili, kisiwa hiki, lugha ya kisiwa hiki na Giswahili ndio chimbuko la karibu zaidi la kupata neno Swahili. Lakini vile vile tunaposema Kiswahili imeazima maneno mengi kutoka lugha ya Kiarabu. Nikawa na udadisi kutaka kujua lugha ya Kiarabu imetoka wapi, imetoka na nini? Kwa sababu ninavyoelewa kama Mwafrika ni kwamba Waafrika ndio watu wa kwanza kuumbwa, Waafrika ndio watu wa kwanza kuwa na lugha, Waafrika ndio watu wa kwanza kuandika na kuwa na kalamu na karatasi. Nikawa na udadisi wa kujua lugha ya Kiswahili ndiyo ni lugha ya Kiafrika na imetoka kwenye pwani ya Afrika Mashariki. Kumbuka kwamba Afrika Mashariki wakati ule haikuwa imegawanyika kama ilivyogawanyika sasa hivi, kwamba Kenya, Uganda, Tanzania, Msumbiji na kadhalika. Yote ilikuwa ni Afrika Mashariki, ilikuwa ni kitu kimoja. Na tunafahamu kwenye historia kwamba binadamu wa kwanza alianzia Afrika Mashariki katika bonde la Ufa, Turkana na Ethiopia ya sasa. Bonde la Ufa Tanzania, Turkana na Ethiopia ya sasa. Haya yote nilikuwa najaribu kuwa na udadisi tu, nafikiria mwenyewe. Basi ina maana Kiswahili inawezekana ni katika mojawapo ya lugha za mwanzo kabisa ulimwenguni. Kwa hiyo ukisema Waarabu, ukisema Kiswahili kimeazima maneno ya Kiarabu,
unaweza ukawa sahihi, lakini nikawa bado naendelea kuwaza Waarabu wametoa wapi maneno yao. Nikakutana na kitabu kinaitwa Metuneta ambacho kimeandikwa na tafsiri ya maandiko matakatifu, Holy Script, ya kutoka katika vitabu vinavyopatikana Kemet. Metuneta inasema lugha iliyokuwa inaongelewa Kemet ndio lugha ambayo ikaanza kuongelewa katika Asia ya Kati, ambapo ilikuwa ina matawi matatu. Tawi la kwanza ni Arkadia ambayo ilizaa lugha za Babiloni na Syria. Tawi la pili ni Aramaic ambayo ilizaa lugha ya Kiebrania, Hebrew, na tawi la tatu ilizaa lugha ya Kiarabu. Wakati tunasoma shule tulikuwa tunafundishwa hivi kwenye hesabu, kama A ni sawasawa na B, B ni sawasawa na C, basi A ni sawasawa na C. Ni hivi, kama Kiswahili imeazima maneno mengi kutoka lugha ya Kiarabu, na Kiarabu, lugha ya Kiarabu imeazima maneno mengi kutoka imeazima maneno mengi au chimbuko lake ni lugha iliyokuwa inazungumzwa Kemet ambako ni Afrika. Basi Kiswahili imeazima maneno mengi kutoka Kemet, na ndio maana wanasema kuna maneno yametoka Ethiopia, lakini sio Ethiopia tu, bali yametoka mpaka Kemet. Na ukiwa unasikiliza, ukisoma Metuneta, kuna maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa Kemet yako katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yanatoka Kemet ambako ni Afrika, yakaenda Uarabuni, alafu yakarudi tena Afrika kupitia lugha nyingine. Naamini mtazamaji ambaye uliomba hili somo utakuwa umejifunza kitu. Naomba kusikia kutoka kwenu. Naomba uandike kwenye comments au niandikie email kurudimzizima@gmail.com. Alafu usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kubonyeza notification bell ili ninapotoa video mpya uweze kuzipata kwa wakati mwafaka. Asanteni sana na ninawashukuru.